cha siku ya Ijumaa katika kumtumikia Mungu, kwa sababu ni moja ya matendo tutakayoulizwa siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa kiombeo nikasema Biblia inazungumza katika Korintho wa kwanza 7:32 kushuka. Inazungumza juu ya wanandoa na washoko wanandoa. Tena inasema binti ambaye hajaolewa anajishughulisha jinsi gani aweze kumpendeza Kristo. Lakini kijana ambaye hajaoa naye anajishughulisha jinsi gani ampendeze Kristo. Lakini kwa waliooa na kuolewa, Biblia inasema mume hujishughulisha jinsi gani ampendeze mkewe kwanza. Ndiyo maandiko yanataka. Na mke naye jinsi gani ampendeze mumewe kwanza, ndipo Kristo Yesu. Haleluya. Hii inanitafakarisha kuelewa kwamba maisha ninayoishi mimi na mume wangu, wewe na mke wako, wewe na mume wako, yanatosha kuamulia siku ile ya hukumu. Kwa sababu maandiko yanasema waziwazi, ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa. Kristo kama mume, kanisa kama mke. Tumekuwa na tabia ya wababa na wamama kutoheshimu wenzi wetu kwa sababu ya uwezo wao mwingine wa kiroho au kichumi. Nataka nikwambie, unapishana na Mungu kwa sababu huu utaratibu wa Mungu. Mungu anasema mume afurahishe mkewe kwanza na mke afurahishe mume kwanza, kisha Kristo. Haleluya. Haijalishi mmeo ameokoka au hajaokoka, mke wako ameokoka au hajaokoka, lakini ni sharti la Mungu kumfurahisha yeye kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tena umfurahishe kweli. Nikamwambia mama dokta, mimi safari za Iringa Kilombero kusikiliza mpaka Mwezi, nataka ufurahi kwanza, kisha Kristo. Nakwambia kweli. Sasa namfuata mimi. Si unaona vile nimeanza napenda hivi. Hana muda mimi. Hapo ni baada ya kunyosha mkono. Hana huyo. Nikamwambia hapana kitongani shuka, hapana mahori, hapana matenki. Sitafuti kitu kingine. Lakini nafanya haya kufurahisha kwa sababu ndivyo Kristo anavyotaka. Haleluya. Anasema afurahi kwanza mke, kisha. Angalia jinsi unavyoishi na mume wako. Angalia unavyoishi na mume wako. Ni kweli leo utakula kuku na kachumbari na matangona pilipili, sawa. Lakini kama hamtakumbuka siku ya hukumu ya aliyezaliwa, mmepoteza.